Tetap Catholic Philip Anyolo agusom serikalitab emoni kutuge agayanik chwa ganisi tetap Catholic in kasartan wetu shekar tamachotok chwa sautik agaruku tetap ke notok nebo lent season kora kwaiboishin kasaraton Anyolo kusom serikalitab emoni kugir golega cheng oratinwege chwa kichuchuch oletap sobit nemiten parak inguni. This theme of integrity goes to the leaders, all of us, that we may be mindful of what our roles are as leaders, so as to help the people to imitate also what we are and what we should be to them. People, leadership of service, leadership of care, leadership of truth and honesty. Natafuta wale ambao uongozi wao ni wakujali masilahi ya wananchi na kulinda wananchi. Na kualisha wanacho kihitaji. Tunajua cha kwanza kabisa na cha muhimu ambacho mwanadamu anahitaji au mwananchi anahitaji ni chakula. They say a hungry man is angry. Okay, kisa ngeno tani